uhali gani mwanafamilia wa Fabrizio Swahili. Mimi ni Gray Fabrizio, hashtag niamini mimi. Na kukaribisha tena katika duka letu ya Fabrizio Swahili ambayo inakusogezea matukio mbalimbali na taarifa mbalimbali na vitu vya msingi. Na nakukumbusha kama ambao hujasubscribe basi nakuomba usubscribe ili wa kwanza kupata taarifa au kupata video yoyote kutoka katika duka letu ya Fabrizio Swahili mapema bila kuchelewa. Leo Gray Fabrizio nimekusogezea mazoezi matano ambayo kila mwanaume anahitaji ili kusimamisha imara au kusimama imara wakati wa tendo la ndoa. Na kama wewe ni mwanamke, sio dhambi kuangalia video hii au kusikiliza audio yangu, ila ninachokushauri basi na kuomba hii video umsogezee rafiki wako wa kiume, mpenzi wako au mume wako kwa ajili ya kupata hivi vitu ambavyo leo naenda kuvizungumzia. Bila kupoteza muda tunaanza na zoezi la kwanza. Zoezi la kwanza hili linaitwa Kegel. Zoezi la Kegel huimarisha misuli ya pelvic, ambayo misuli ya pelvic kazi yake kubwa huruhusu damu kupita katika uume, pia ule mzunguko wote wa damu kupitia katika misuli ya pelvic. Na faida nyingine ambayo kama misuli ya pelvic itaimarika sawa, itamfanya mwanaume kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu zaidi. Zoezi hili na kuomba au na kushauri ufanye seti mbili, ambazo kila seti inabidi ufanye raundi 12 kama unavyomuona huyo mwenzako anavyofanya hapo kwenye video. Fanya kwa umakini na fanya kwa umakini zaidi kwa ajili ya matokeo mazuri zaidi. Na zoezi la pili linaitwa cardio. Kama unavyoliona hapo, hili zoezi la cardio bana linachochea mzunguko wa damu. Nikusudi uume usimame imara wakati wa tendo la ndoa, inahitaji mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu ufanyike mara nyingi zaidi kusudi uume wako usimame imara. Na je, ukimbia kwa muda mrefu kusudi kufanya cardio, yani hii misuli ya cardio ikae sawa. Ninachokushauri au zoezi ambalo nakushauri ufanye kiulaini na uweze kupata manufaa zaidi au matokeo bora kwa muda mfupi, ni fanya mountain climbers kila siku sekunde 30 mara 3. Kama unavyomuona huyo mwanaume hapo akifanya mountain climbers, basi fanya hivyo kwa sekunde 30 na ufanye raundi 3. Na zoezi jingine na zoezi la tatu inaitwa pellets. Hili zoezi la pellets bana ni zoezi bora zaidi ambalo linaweza kukusaidia kupambana na tatizo la nguvu za kiume. Kwa wale wanaume ambao wana tatizo la nguvu za kiume, basi hili ndio suluhisho lako. Kama unavyomuona mwanaume anavyofanya hapa mazoezi, basi wewe fanya seti mbili kwa sekunde 20 kila siku. Yani seti mbili kwa sekunde 20 kila siku, yani kila siku unapoamka basi fanya hilo zoezi. Na zoezi la nne linaitwa cardio exercise. Hii cardio exercise husaidia kuongeza mzunguko wa damu na kuimarisha misuli ya pelvic. Ukifanya hili zoezi la cardio exercise, basi vitu ambavyo utanufaika navyo ni utaweza kusimamisha uume wako mara baada ya pale mwili wako unapokuwa imelala. Utadumu muda mrefu uume wako ukishasimama, basi utakaa muda mrefu. Na pia utaboresha mkao wako. Uume wako kama umepinda pinda au una tatizo lolote, basi fanya hili zoezi, utaboresha mkao wako. Unajua umejiuliza ufanyaje hili zoezi, basi mwangalie mwanaume anavyofanya na ufuate hivyo hivyo, ila unatakiwa ufanye seti 3 mara 10 kila siku. Yani kila siku endayo kwa Mungu, basi ufanye seti 3 mara 10 kila siku. Na zoezi la tano na la mwisho, hili linaitwa bow pose. Hili naomba ufanye kwa makini zaidi, maana hili ndio lenye faida sana. Hili zoezi bana ukiweza kulifanya kwa makini utapata manufaa kama haya. Uume utaweza kusimama, yani ule mfumo wa uzazi utasimama, alafu utaongeza mzunguko wa damu, pia itaondoa makazo wa mwili, pia itaimarisha mkao wako, na pia utaimarisha uume wako wakati wa tendo. Yani hili ndio zoezi ambalo lina manufaa zaidi na unatakiwa ulifanye kwa umakini zaidi. Kuona kuomba mwangalio mwanaume anavyofanya, basi na ufanye hivyo hivyo kwa umakini zaidi. Je, unakuwa unajiuliza ufanye mara ngapi? Hapa fanya seti mbili, yani kwa sekunde 30 kila siku. Hilo pozu ukae sekunde 30 na ni seti mbili kila siku. Pa unapoamka tu asubuhi, basi unalifanya hili zoezi, au ile kabla ya kulala unalifanya, then ndio unapumzika. Mtoe shukrani kwa
Asante kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hapa ndio tamati yetu kwa leo. Tuonane muda mwingine na saa nyingine kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kama vile mazoezi, afya, afya ya akili na kurudi kuwa mwanaume tena. Na kukumbusha tena kama bado subscribers na kuomba subscribe studio ya kwanza kupata video zetu kwa wakati. Asante na kwa heri.